اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ukiniuliza mimi ambaye ni Mzanzibari Muislamu niliyezaliwa na kukulia ndani ya jamii ya Zanzibar katika maisha yangu yote ya utotoni, ni nini Ramadhani? Nitakwambia ni moyo au uti wa mgongo wa malezi ya kiroho, kiimani, kijamii na kiutamaduni ya Wazanzibari. Ikhlasi, yaani kufanya jambo lolote kwa ajili ya Allah peke yake, haipatikani maana yake kwa uhalisia wake katika ibada nyingi kama si zote, ikilinganishwa na ilivyo katika saumu. Kwa nini nikasema hivyo? Ni kwa sababu mtu anaweza akasali kwa ria kama inavyoeleza Qur'an kuhusiana na wanafiki, akapigana jihadi kwa kutaka aonekane shujaa, na akasoma qiraa nzuri ya Qur'an ili aitwe qari na msomaji bora kama zielezavyo hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na anaweza pia akajisitiri Kiislamu kwa sababu nyingine yoyote isiyokuwa na uhusiano na dini. Lakini anapoamua kufunga, kwa hakika ni yeye mwenyewe peke yake na Mungu wake ndio anaotambua kama kweli amejizuilia kula na kunywa, ambayo ni daraja ya chini kabisa ya funga, kwa muda wote anapokuwa kwenye funga, kwa sababu hakika ya saumu si tendo bali ni hali. Kwa maneno mengine, funga si kitu kisichoweza kuepuka ria, kwa sababu si tendo la kuonekana hadharani kama kusali, kusoma Qur'an au kuvaa Kiislamu. Mtu hahitaji kufanya tendo la kuonekana ili athibitishe kuwa amefunga, na hakika ya siri hiyo hawezi kuijua yeyote ghairi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa maana hiyo, saumu ni ibada ambayo mtu akifaidika nayo humfunza sifa moja muhimu sana ya uaminifu, kwa sababu kama anavyoamua kujizuia na yanayofungulisha kwa ajili ya Allah tu, ilhali anaweza kuyafanya hayo faraghani, ndivyo vivyo hivyo anavyoweza kuwa na uaminifu wa kujiepusha mathalan na wizi na ufisadi na maovu mengine mengi ya siri ambayo anaweza kuyafanya na wala sibainike na yeyote ghairi ya Allah. Ni ajabu kubwa kwamba licha ya kuzoea kula na kunywa kwa miezi 11 na pamoja na mazoea ya kimaumbile ya mtu kuhisi adha na tabu kubwa kukaa na njaa, lakini mtoto mdogo wa Kiislamu wa Kizanzibari, kwa tajriba yangu binafsi ya utotoni, na ndivyo ilivyo hadi leo, anapotimiza miaka 6 na 7 au hata chini ya hapo, hujengeka na hamu na shauku ya kufunga kwa hiari yake ufikapo mwezi wa Ramadhan. Huenda maumbile ya kutokula walionayo malaika ambao hawafanyi dhambi, na kwa kuwa mtoto mdogo huwa na moyo safi usio na madoa ya fikra na matendo maovu, ndiyo anayochangia kuifanya nafsi ya mtoto huyo ivutike kuipenda funga licha ya ugumu wake. Taban, nafasi ya malezi na mazingira ndani ya nyumba na yaliyomzunguka mtoto, vyote hivyo vina taathira za kumfanya aipende au asiipende funga. Sisi tumekulia hivyo, yaani ukiwa bado mdogo na ukashindwa kuamka kula daku, basi hata unapoambiwa uache kufunga siku hiyo hukubali katu, na ikibidi utachagiza hata kwa vilio uruhusiwe kufunga. Hili lingaliko hadi leo katika Zanzibar yetu, licha ya mporomoko mkubwa wa maadili uliopo. Watoto wadogo hawawi na furaha ya kipekee unapomalizika mwezi wa Ramadhani tu kwa kufurahia ujio wa Idi au sikukuu, lakini ndivyo nilivyokulia na ninaendelea kuwashuhudia mpaka sasa, watoto wakishangilia inapotangazwa wakati wa magharibi ya mwisho wa Shaaban kwamba mwezi umeandama na Ramadhani inaingia. Ni furaha ya kulianza tukio gumu kimwili kwao, lakini linalowapa raha ya kipekee ya kiroho. Kumbukumbu tamu na zisizofutika moyoni na akilini za furaha ya kuvaa nguo mpya, kula vyakula vizuri hata kama ni vya kinyonge,
matembezi ya kwenda kupokea mkono wa Idi kwa wazee na jamaa, na pia kwenda sikukuni. Yote hayo yanaifanya Ramadhani iwe kitu cha kipekee kwa watoto wadogo wa Kiislamu ndani ya Zanzibar. Inatosha kuwa faraja na furaha kubwa kwa mtoto mdogo wa Kiislamu kukujibu kwa shauku ya kipekee unapomuuliza amefunga siku ngapi, naye akakwambia amefunga siku kadhaa, au pengine mwezi mzima wa Ramadhani, hata kama hutomzawadia chochote kama bakhshishi ya kufanya hivyo. Hivyo ndivyo watoto wanavyolelewa na kukulia katika Ramadhan. Hisia hizi unaweza usizipate kirahisi katika ushajiishaji wa sala au hata katika vyuo na madrasa za Qur'an, ambako baadhi ya watoto hufika hadi ya kutoroka kwa sababu tofauti na kuikosa kabisa neema ya Qur'an au kulazimika kusoma vyuo kadhaa. Siyasemi haya kuyashusha hadhi matukufu hayo mengine makubwa ya dini yetu ya Uislamu, lakini nataka kuitafakarisha nafsi yangu na nafsi za Waislamu wenzangu kuhusu hali ya kipekee iliyonayofunga, ambayo Allah anasema kinyume na amali zinginezo za mwanadamu, hiyo ni kwa ajili yake yeye tu. Sitaki kupanda mimbari hapa na kuanza kueleza fadhila na utukufu wa kisomo cha Qur'an na rehma ambazo Allah huziteremshia nyumba za Waislamu na jamii ya Kiislamu inayoitukuza Qur'an. Hili si kawaida kushuhudiwa katika miezi 11 ya mwaka kama linavyokuwa katika mwezi wa Ramadhan, tunapozisikia sauti za visomo vya Qur'ani kila tupitapo kwenye misikiti mingi wakati wa sala za tarawehe na witri. Kwa hakika ni hali ya kipekee ambayo kila mwenye mapenzi ya Allah na dini yake tukufu ya Uislamu hutamani iendelee kuwepo ndani ya Zanzibar yetu kwa muda wote wa mwaka mzima. Na nina imani wengi wetu tunaamini kuwa licha ya kuharibika sana jamii yetu na kukithiri ndani yake kila aina ya maovu na maasi, hatuwezi kukata tamaa kwa Allah na kutoamini kuwa mema mengi ya ibada na matendo mengi ya kheri yafanywayo ndani ya mwezi wa Ramadhan yana athari kubwa ya kuifanya Zanzibar iendelee kuangaliwa kwa jicho la rehma na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Ramadhan ndiyo inayowavuta hata Waislamu walioghafilika na sala wakazinduka na kuhudhuria kwenye sala nyingi kama si zote za jamaa misikitini na katika darsa hasa za Qur'an katika kipindi cha mwezi huo mtukufu, na hata kuwa ndio sababu ya wengi wao kupata taufiki ya kudumu ya kuisimamisha nguzo hiyo kuu ya dini baada ya kumalizika Ramadhan. Misikiti iliyozoeleka kutojaa katika miezi ya kawaida hufurika wakati wa Ramadhan. Misikiti hiyo inayohisika kama iko minyonge kwa miezi 11 ya mwaka huchangamka kwa namna ya kipekee mara tu Ramadhani ingiapo. Ni Ramadhan ndiyo inayojenga hisia na moyo wa upole na huruma ndani ya nafsi za watu na mazoea kufanya amali mbali za kheri, ikiwemo kusaidiana kwa kufuturishana ndugu, jamaa, marafiki na majirani, bali hata kujumuika pamoja katika futari, desturi ya tangu na tangu ambayo alhamdulillah sasa hivi watu wameanza kuihuisha tena. Sote tunajua na tumekuwa tukisikia mara kadha wa kadha habari za watu hasa wanasayansi na zaidi wataalamu wa tiba wasio Waislamu waliovutiwa na kustaajabishwa na siri za kiafya na kisiha zinazopatikana katika saumu ya Ramadhan, mpaka wakaamua kuslimu na kufuata Uislamu. Bila shaka kama Waislamu tutachunga mipaka na miongozo ya ulaji katika funga, hatutamaliza Ramadhani ila tutakuwa na hali bora kiafya, jambo lenye faida kubwa kwa sisi wenyewe na hata kwa jamii na uchumi wa nchi yetu, kwa sababu litapunguza mzigo wa gharama za matibabu ya maradhi mengi. Kama nilivyotangulia kueleza, saumu ya Ramadhan ni chuo kikubwa mno chenye faida lukuki za kila upande kwa mtu binafsi, jamii na taifa kwa jumla, na ni kwa maslahi mapana ya serikali yetu na nchi yetu kuzidi kuienzi Ramadhan na kuipa heshima yake inayostahiki na si kinyume chake.
Nikumbushe pia kwamba kutokana na hadhi yake maalumu na pengine ya kipekee iliyonayo kwa Waislamu wa Zanzibar na mwambao kwa ujumla, Ramadhani ndiyo iliyounda kalenda ya Waislamu wa jamii za eneo hilo, ambayo imebadilisha kikamilifu mpangilio wa miezi ya kalenda rasmi ya Kiislamu ya Hijria. Nina hakika kama utafanya chemsha bongo nyepesi ya maswali kuwauliza Waislamu wengi wa kawaida wa Zanzibar wakutajie majina 12 ya kalenda ya Kiislamu ya Hijria kwa utaratibu wa kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa mwisho, yaani Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, hawataweza kufanya hivyo kwa usahihi kamili. Sababu ni kuwa kutokana na hadhi na nafasi maalum ya Ramadhan katika utamaduni wa Kiislamu wa Wazanzibari na pengine watu wote wa mwambao, Waislamu wa Zanzibar wameamua kuanzisha kalenda yao maalumu ambayo badala ya Muharram, ambao ndio mwezi wa kwanza kwa mwaka wa Kiislamu, huanza Shawwal ambao kiusahihi ni mwezi wa 10. Wao wameunasibisha mwaka wao na Ramadhan kwa kuifanya kuwa ndio kifungio chao baada ya kujijenga kiroho, kifikra na kijamii katika mwezi huo mtukufu wa Allah. Huanza na mfungo wa Ramadhan ambao ndio ulioasisi majina mengine 9 ukiondoa Rajabu na Shaaban. Ni baada ya mfungo wa Ramadhan ndipo huanza kuhesabu mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8 na mfungo 9. Ni kama kwamba wanataka ionekane kuwa kwa falsafa ya funga ilivyo, kusudio lao ni kufungua ukurasa mpya wa maisha yao ya kidini baada ya kusafika kwa malezi makubwa ya kiroho na kijamii waliopata katika Ramadhan, yanayotokana na mfungo wake na ambayo matunda yake yataendelezwa baada yake. Hata katika minasaba yao ya kidini kama ndoa na harusi, mpaka leo hutowasikia sana Waislamu wa Zanzibar wakisema tumepanga harusi ifanyike Januari au Julai, bali zaidi husema harusi itafanyika mwezi 25 mfungo 9 au Ijumaa ya pili ya mfungo 3. Hivi ndivyo Ramadhan ilivyopenya ndani kabisa ya mila na desturi za Wazanzibari. Kwa sababu ya yote hayo ambayo ni machache tu kati ya mengi mno yanayoweza kusimuliwa, na baada ya kufuatilia mjadala wa marufuku ya kula mchana hadharani katika mwezi wa Ramadhan na kusikia kauli za wanasheria waliotamka kinaga ubaga kwamba hakuna sheria inayopiga marufuku kula hadharani mchana wa Ramadhani Zanzibar, naamua kuungana na ushauri wa wakili Hassan Kijogoo kutoa wito kwa Waislamu wenzangu wote wa Zanzibar kwamba badala ya kulalama tu kupitia mitandaoni, tuwe watu wa kuchukua hatua kivitendo za kufuatilia mambo yetu. Kwamba uchukuaji hatua huo utakuwa na tija au la, hilo haliko kwenye mamlaka yetu, bali liko kwenye mamlaka ya Allah, kwani yeye hatotuuliza kuhusu tija, bali atatutaka tueleze kama tulitimiza wajibu wetu wa kuisemea na kuitetea dini yake au la. Alhamdulillah, nchi yetu ina serikali sikivu. Ilipotupa bishara njema kwa kuafiki ombi la kutaka siku ya kuanza mwaka mpya wa Kiislamu wa Hijria iwe siku ya mapumziko rasmi, nina hakika tutakapofuata utaratibu huo huo itakuwa tayari kupitisha sheria rasmi ya marufuku ya kula hadharani mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo ni juu yetu kulifuatilia suala hili ili kuhakikisha ifikapo Ramadhani ya mwakani, insha Allah, sheria hii iwe imeshapitishwa rasmi ili kuondoa utata tulioshuhudia mwaka huu. Ni hakika kwamba kheri nyingine huzaliwa kutoka kwenye matumbo ya shari. Kuhusu hili ni shauri pia kwamba kinachohitajika hasa si sheria marufuku ya kula mchana hadharani tu, bali sheria pana zaidi na jumuishi ya kupiga marufuku jambo lolote linalovunjia heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani Zanzibar, na si mchana peke yake,
bali hata usiku pia. Na kama alivyoeleza mkurugenzi wa Baraza la Sanaa na Utamaduni Dr. Omar Abdallah, sheria hiyo ihusishe pia masuala ya mavazi ya wanawake na wanaume pia, na vipindi na matangazo ya redio na televisheni zetu ambazo baadhi ya wakati hutangaza na kuonyesha mambo ya aibu na ya utovu wa maadili yasiyokubalika hata kijamii, seuze kidini. Lakini si Ramadhani peke yake, bali sheria hiyo iguse pia sikukuu ya Idul Fitri itokanayo na Ramadhani. Sikukuu hii hatukuibuni sisi wenyewe, wala haiko kwenye mamlaka yetu. Ametuwekea Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetufaradhishia funga. Kwa hivyo kama ambavyo tuna wajibu wa kuifunga Ramadhan kwa namna aliyotupangia yeye, tunatakiwa tuisherehekee Idi aliyotuwekea pia kwa utaratibu unaomridhisha yeye Mola wetu. Ni jambo linalokubalika na kila mwenye akili timamu kwamba itakuwa ni hasara iliyoje kama kusherehekea kwetu sikukuu kutayafuta mema na mazuri yote tuliyopigania kuyachuma usiku na mchana katika mwezi mzima wa Ramadhan, ukiwemo usiku mtukufu wa Lailatul Qadri, ikawa sawa na kumimina maji pakachani. Allah ametuonyesha kwa Idi aliyotuwekea kwamba Uislamu si dini ya utawa, ni dini ya kufurahika na kuburudika, lakini si kwa mambo ya haramu. Na kwa muktadha huo, sheria ya Ramadhani ihusishe pia serikali katika kuchukua hatua zinazofaa kudhibiti baadhi ya burudani za hadharani ambazo zinashajiisha na kuchochea mambo ya ufuska na yasiyokubalika kimaadili. Bila shaka lengo hasa ni kujitahidi kuifanya jamii ya Waislamu wa Zanzibar isonge mbele hatua kwa hatua katika kuishi kiramadhani siku baada ya siku, jambo ambalo bila shaka litakuwa sababu ya Zanzibar yenyewe kupata kheri, baraka, ustawi na fanaka duniani na akhera. Ushauri mwingine ambao ningependa kutoa hasa kwa Waislamu wenzangu, kuanzia taasisi muhimu za kidini kama ofisi ya Mufti, jumuiya ya maimamu Jumaza na nyinginezo, na hata kwa ushirikiano wa taasisi husika za serikali pale inapohitajika, ni kuhakikisha kila ikaribiapo Ramadhani tuwe tunajipanga na kuandaa mkakati na kauli mbiu ya suala maalumu ambalo tutajikita zaidi kulifanyia kazi na kuliboresha katika Ramadhani ya mwaka husika. Kwa mfano, Ramadhan na kuhamasisha kusoma na kuhifadhi Qur'an, Ramadhan na kushajiisha vijana kuacha mambo ya kipuuzi mchana na usiku wake, Ramadhan na waumini kufuturu pamoja, Ramadhan na utoaji sadaka kwa wahitaji, Ramadhan nasiha kwa kushajiisha watu kuweka azma ya kupunguza uzito, kula vyakula vinavyofaa kwa ajili ya futari na daku, na kadhalika na kadhalika. Kuwa na utaratibu wa aina hiyo kama tuonavyo wafanyavyo watu wengine katika kufanikisha kumbukumbu za matukio yao ya kila mwaka wanayoyaadhimisha kutasaidia sana kuifanya anga ya Ramadhan katika jamii yetu ya Zanzibar iwe bora zaidi na zaidi kila mwaka, badala ya kutosheka na kufanya mambo kimazoea tu kunakosababisha mengi mazuri kutoweka, au kila mtu kufikiria zaidi nafsi yake mwenyewe badala ya jamii yote kwa ujumla. Baada ya hapo, kuna nyongeza ya kuongeza, nayo ni hii: kwa wale wanaolalamikia na kupigia kelele marufuku ya kula hadharani, ni waambie kwamba ili kuwafanya watu hasa watoto wafahamu na wahisi kwamba hakuna kula mchana wakati wa saumu, ndiyo maana jamii ya Wazanzibari imejengeka na utamaduni huo wa kuchukizwa na tabia ya kula hadharani mchana wa Ramadhani. Hili limeelezwa mara nyingi, lakini si vibaya kuliashiria tena kwamba wengi wetu tumelelewa kwa namna ambayo mbali na hadharani, marufuku ya kula mchana wa Ramadhani inachungwa na kuheshimiwa hata faraghani majumbani kwetu. Na ndio maana utotoni mwetu hatukuwahi kufahamu kirahisi kama mama na dada zetu walikuwa hawafungi baadhi ya siku za Ramadhani kwa nyudhuru za kisharia. Na ndio maana jina Kobe ambalo limefika hadi ya kutungiwa nyimbo na watoto halifurahii mtoto yeyote kuitwa kwalo na kuchokozwa na wenzake. Kwa
Kwa sababu hiyo, kuna umuhimu wa kumzoesha mtoto kifikra ajengeke na mtazamo kwamba ni jambo baya sana kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, na kama haitowekwa marufuku ya watu kula na kunywa hadharani katika mchana wa Ramadhani, utamshajiishaje mtoto afunge ikiwa kila apitapo majiani atakuwa akipishana na watu wazima wenye afya zao wanaokaa wakila na kunywa ovyo? Na hapa ndipo tutapofahamu ni kwa nini mzee Karume alipitisha dikrii ya kulisimamia suala hilo la marufuku ya kula hadharani mchana wakati wa Ramadhani. Katika wakati huu unaosadifiana na kumbukumbu ya kifo chake, mtu angetarajia wale wote wanaopenda sana kuenzi mema yake walisimamie jema hili muhimu sana aliloanzisha, ili iwe ni baqiyatu salihatu yake au sadaqatul jariya yake. Lakini kwa masikitiko, tumemsikia mjukuu wake akijusuru kutamka kuwa kama marufuku ya kula mchana hadharani mwezi wa Ramadhani itapitishwa kuwa sheria Zanzibar, yeye ataipinga kwa sababu itakuwa ni sheria mbaya. Kama hayati mzee Karume angekuwepo tena leo na akalisikia hilo, angehisije na angesemaje? Kwa kumalizia kuhusiana na nukta hii, itoshe kuwaambia hasa wale wanasheria waliohoji kuwa kwa nini sisi tunaofunga tukereke wao wanapokula hadharani mchana wa Ramadhani, kwamba suala la kula hadharani halihusiani na Ramadhani peke yake, bali ni maudhui pana yenye mfungamano na silka, adabu, murua, uungwana na ustaarabu wa mtu au watu wa jamii ya Zanzibar. Nitawapa mifano michache. Kula hadharani mbele za watu kama wasemavyo wao ni uhuru wa mtu binafsi, lakini hebu tujiulize, unapokuwa mathalan kwenye hadhara ya mkutano, ukawa umekaa safu ya mbele na kwenye kiriri akawa amesimama mheshimiwa anahutubia, unaweza kutoa andazi lako mfukoni ukala kwa hoja tu kwamba mtu ana uhuru wa kula wakati wowote na mahali popote pale atakapo? Na sidhani kama kuna sheria ya serikali iliyotamka kuwa ni kosa la jinai kula kwenye mkutano wa hadhara. Au kama uko kwenye hadhara ya watu mathalani msikitini au mazikoni, unaweza bila ya udhuru au sababu yenye uzito mkubwa ukatoa kitu ukala au ukanywa japo kuwa una uhuru huo. Lakini tuangalie hata masuala yasiyohusu kula na kunywa. Tunajua kama suala la mwanamke kujipamba na kujipodoa ni la uhuru wa mtu binafsi. Lakini hebu tujiulize, kwa Zanzibar yetu, pamoja na kuporomoka kwake kote kimaadili, ikiwa atatokea mwanamke akasimama kando ya duka Darajani, akatoa mkebe wa vipodozi na kuanza kujipamba na kujiremba kwa wanja na vikorokoro vingine, wapita njia watakaomuona anafanya hivyo watamtafsiri vipi? Na je, kwa adabu, heshima, desturi, silka na maadili ya Kizanzibari, hilo ni jambo la kufanywa hadharani japokuwa si kosa kisheria? Najua kwamba hilo na zaidi ya hilo ni kitu cha kawaida sana uzunguni, na tatizo la baadhi ya wenzetu liko hapo, kudhani kwamba uzunguni ndiko kunakopasa kuwa kibla cha kuelekea katika huigaji wa kila jambo. Kuhusiana na suala la kula binafsi, nakumbuka tangu utotoni tukikatazwa na wazee wetu kula ovyo majiani, na hata tukitishwa kwa kuambiwa tunaweza kukumbwa au kupigwa kibao na shetani. Bila shaka hakuna asiyejua pia kwa mazingira yetu ya mavumbi, hasa uvumapo upepo au wakati mwingine yang'ong'apo manzi na kwa vimelea mbalimbali vya maradhi vilivyozagaa angani, kula ovyo hadharani kuna hatari na madhara pia ya kupata maradhi. Lakini si hayo tu, binafsi ninawajua watu kadhaa ambao kwa heshima na murua waliokuwa nao sikuwahi kuwaona hata mara moja maishani mwao wakisimama majiani kunywa juisi ya miwa, maziwa ya moto wala madafu. Kila walipotaka kula vitu kama hivyo viuzwavyo majiani, wakinunua na kwenda kula au kunywa majumbani kwao. Kwa hivyo, kwa malezi na utamaduni wa Kizanzibari, kihistoria suala la kutopendeza kula hadharani halihusiani na Ramadhani pekee. Isitoshe na muhimu zaidi, usifanyike upotoshaji mpaka ikatakiwa ionekane kwamba marufuku ya kula hadharani
ni sawa na kumkataza mtu asile mchana wa Ramadhani. Bila shaka mtu asiyeweza kufunga au asiyetaka kufunga, awe Muislamu au asiwe Muislamu, awe Mzanzibari au mgeni, yuko huru kula wakati wowote atakao. Lakini tukubaliane kwamba si ustaarabu, si adabu, si murua na wala si heshima kwa Mzanzibari kula mahala popote tu. Maana nina hakika utamshangaa ukimkuta mtu anatoka msalani huku anachukua tunda aliloshika mkononi, pamoja na kwamba huo ni uhuru wake binafsi. Kwa hivyo mtu anapong'ang'ania kwamba aruhusiwe kula hadharani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu tu si marufuku kisheria na kunahusu uhuru wa mtu binafsi, au hata kwenda mbali zaidi kwa kuhusisha na uhuru wa kidini na wa kuabudu, ung'ang'anizi huo una kila sababu ya kuwafanya Waislamu washuku, bali hata waamini kwamba lengo lake hasa ni kuuvunjia heshima tu mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuibeza ibada tukufu ya saumu na si vinginevyo. Tunakuomba ya Allah utuwafikishe kuirejesha hadhi ya Ramadhan ndani ya nchi yetu kama ilivyokuwa huko nyuma katika zama za waliopita kabla yetu. Ya Rabbi, uinue Uislamu ndani ya nchi yetu na ulinde na kila shari za ndani na nje yake. Ewe Mola wetu muweza wa kila kitu, ijalie funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe muombezi wetu siku ya Kiyama, na utujalie kuwa miongoni mwa ulio watakabalia funga zao za mwaka huu na za miaka ijayo hadi mwisho wa uhai wao. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته. اللهم افتح لنا فيه أبواب الجنان وأغلق عنا فيه أبواب النيران ووفقنا فيه لتلاوة القرآن يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.